Hezron Mwaipaya alianza kama beki wa pembeni, sasa hivi anamaliza katikati, imechomekwa tena. Unaweza kufikiri ni replay hivi, kama imerudiwa slow mo, ndio nyingine hiyo. Imeingizwa katikati na pasta namba Tanzania, goli la sita. Sita. Ukisikia 6 o'clock in the morning ndio hizi sasa. Hawa ndio Tanzania. Ukisikia Tanzania bara, the Kilimanjaro Queens huwa hawana maskara kwenye mambo kama haya. Wakimpata wa kumshindilia wanashindilia kweli kweli. Movement nzuri sana upande ule wa kulia, unaonekana kuwa na faida zaidi kwa upande wa Tanzania, na kama tunavyomuona Opa akitengeneza mazingira mazuri.